Mheshimiwa Oparanya, mlifanya jambo la busara mkajiondoa kwa kinyang'anyiro ya kuwa flag bearers wa ODM, mkawachia mzee wetu engineer Raila Odinga. Na washukuru. Sisi kwa upande wetu kama wanaoka, we are very clear. Rais Kenyatta anataka kuacha taifa ambalo limeshikamana. Rais Kenyatta anataka kila mmoja wa Kenya wakiwa pamoja na mzee wetu Raila Odinga wafurahie kuwa wa Kenya. Nyinyi ODM umetupatia kiongozi ambaye tunamheshimu. Sisi katika One Kenya Alliance tutawapatia kiongozi. Sisi zote pamoja tutachukua kiongozi yule atakuwa rais tarehe 9 mwezi wa 8. Jubilee wamesema hawa watoi mtu. Sasa itakuwa stool ya miguu mitatu. Tuna mguu wa Oka, tuna mguu wa ODM, alafu tuna mguu wa Jubilee. Na hiyo ndio rais atakalia. Kwa hivyo nataka kuwarudishia shukrani kama wana ODM kwa kuchagua rafiki yangu, na mkae ngangari. Na sisi tukisema tunafanya, tunafanya. Si mnajua hivyo? Kwa hayo machache, Mungu awabariki. Thank you very much. Wa Makueni, Professor Kibuza Kibwana. Huh? No, no.